kabla niite Moses Kuria, mheshimiwa wa Katundu. Sababu ndiye angefanya hii kazi nafanya ndiye mwenye hapa, si ndio? Lakini amekuja na tunashukuru Mungu amemponya. Amerudi nyumbani akiwa sawa sawa. Moses Kuria, you are general, we have missed you and we thank God for healing you. Ukuje tusukume kazi sasa. Kuje tuungane, tuungane ndio tusukume hii kazi. Niseme baba yao, mimi natoa rabirabi zangu. Baba yao ni rafiki wetu. Tumekuwa na yeye tukijaribu kusaidia Uhuru Kenyatta from the year 2002. Mimi Rigathi Gachagua na baba yao na William Ruto ndio watu tumempigia Uhuru Kenyatta kura mara 4. Nyinyi wengine mmempigia mara 3. Ile siku mlikuwa hamtaki yeye. Mnasema mnataka Mwai Kibaki. Mimi na ni mtu ya Nyeri nilikuwa kwa Uhuru Kenyatta. Baada ya sisi kusukuma yeye, amekuja kufunga huyu baba yao na kumnyang'anya pesa yake. Huyu. Na amemcha 4 times. Huyu William Ruto ameunga yeye mkono against Raila Odinga, amekuja kuchukua Raila na kupiga Ruto. Mudu noga ukirie gari oe gari omukomerie. Wego ri wari hona Uhuru. Sisi tunasema rais tafadhali. Watu wa kanisa, mimi nimekuwa kirerebe juzi. Hata nilibeba Biblia nisomee president asikie akiwa pahali yako. Mliona nikiwa na Biblia? Tunamwambia rais tafadhali. Fanya vile yote unataka. Funga watu. Pea watu pesa. Honga hawa. Piga kelele. But these men and women of God are no go zone. Hawa, achana na hawa. Utajiletea tabu bure.